Karibu. Karibu, mmeangu, nakuja.
baba. Wewe mpo koko. Shenzi kabisa. Umefata nini? Kwa nini ndende? Koko. Shenzi wewe. Kwa nini? Wewe umepata nini huko baba? Usiniulize maswali ya kijinga kijinga nini wewe? Shenzi kabisa wewe. Umefata nini huko? Mtu na babake wanatembea demu moja. Wewe koma wewe mtoto wewe. Wachana na mimi bwana, wote tumeshakutana sehemu kama wewe ulibidi uwe shule. Uwe shule nini? Wakati tumekutana hapa tena uwe nao mdogo. Wewe usikana shule. Afu usijibizane na babangu. Darasa la 5 wewe afu. Baba yani unakutana sehemu kama hii bwana. Nyamaza nitakulamba kofi uzimie mara 750. Unaita mwanake na wewe anatetea. Shezi wewe. Karibu, karibu kae. Kazi za ulinzi zinaniweka busy. Nimekaa. Siwasi. Hela uliona? Ndio. Na macho mali kwa nini sio? Hika sasa. Usafi gani ulikuwa unafanya? Chini chini kupata vitu. Ah, yangu macho kikubwa ninachotaka napata. Sina nini. Vyote. Naambia. Mambo yanaenda lakini. Yanaenda. Ukisa zangu bado zipo. Na uongo. Chao. Choni. Choni. Nina choni. No. Kule hivi. Ndio choni. Ah. Ingie fresh kama tunamia hapo. Wewe unaona baki uko huko nje bana. Unajua unalikosea sana taifa. Na huo anja baki nje. Unanizalilisha na hizi jezi nakutana fumaniwa na watu ajabu ajabu. Wewe hoja fumaniwa sema umeshafumaniwa. Alafu sio unashinda. Wewe unajua tumetumia muda gani kukaa kule bana mko kule. Hajazoea kufumaniwa nini? Wewe bwana wewe. Wewe bwana. Tunapanga mkambo. Kama sema kujificha. Kama sema ya kujificha nyingine sema. Sasa hivi hapa. Kificha huko mtu asiye tamwambia mimi mume wangu. Mwambie tu aje hivi tufumanie wote fresh tu. Vipi aje mimi nitamkamata? Kwanza nikose kumwoa mwanamke kama huyu. No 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 no. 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 No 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 no.